Felix Peter Limo. Felix Peter Limo. Huyu hapa, eh? Umeandika unakaa wapi? Naanza kuthibitisha. Mianzini. Mianzini. Ulisema unahitaji kiasi cha shilingi ngapi? 500. Kwa ajili ya nini? Kuongeza baadhi ya vitu dukani. Mchele, sukari na mafuta. Kuongeza? Mchele, sukari na mafuta. Aha. Kwa hiyo una duka lakini unahitaji 500 uweze kuongeza. Ndio vitu kwa si. Duka lako liko sehemu gani? Mianzini ndani ndani. Mianzini. Sawa, bila kupoteza muda na kusupport shilingi 500. Ufanye kazi kwa bidii. Kumbuka ya kwamba kama unavyopokea mkononi mwangu kuna na wengine watahitaji kupokea mkononi mwako. Kwa hiyo ufanye kazi kwa bidii ili uwasupport na wengine. Mungu akubariki. Case closed.